Apo poa sana. Nikoaje? Eh, niko fiti, niko fiti. Eh, nimekuwa fiti. Eh. Eh, alafu umekuaje? Nimekuwa poa pia. Eh, mali safi. Eh. Eh, bwanako yuko? Ayuko. Huyo ni mli. Okay, okay. Unajua? Sana kupendanga sana unajua. Sasa kuna ile nini? Eh, nakungana feeling sana. Ah, bro, bro, yaje. Eh, poa sana, poa sana bro. Uko na nali? Uko na nali? Nali bado, bado. Imenishia, imenishia pale. Yes, tumiangi bro. Au tumiangi. Eh, wakanisa mimi. Asante. Sawa, sawa. I'm going to go to the house.